kupoteza mechi 68 na rekodi ya nyumbani kwenye ligi kuu nchini Uingereza ni nyumbani mechi 470, rekodi ya mechi za nje ni mechi 29. Huyo ni Pochettino. Tuende kwenye rekodi ya Chelsea tangu kuingia Chelsea kwa haraka haraka, bwana Maraki tunazungumza zaidi kuhusiana na hiyo. Kwenye rekodi yake akiwa Chelsea, amepata mechi ngapi tutakuwa zinakuja? Amepata ushindi wa ndizo hizo hapa. Safi kabisa. Asante sana. Akiwa Chelsea tangu kuingia msimu huu amepata ushindi wa mechi 5, kupoteza mechi 5, ametoka draw 4 katika mechi ligu kuu nchini Uingereza msimu huu. Na katika rekodi ya mechi za nje, ni hivi mambo yalivyo katika mechi za nje, ndio hii hapa itakuwa inakuja. Asante sana Alvo. Kijumla katika mechi za nje amepata ushindi wa mechi 2, amepoteza mechi 2 na draw ya mechi 1. Hiyo ni Mauricio Pochettino katika kiwango cha Chelsea. Kabla tuende kwenye ingine ni gani kutoka kwenye kiwango cha Manchester United kijumla, Pochettino na mrate vipi tangia kuingia katika mawindo ya Chelsea? Mechi Liverpool, wakati ambapo walicheza na Liverpool, watu walifikiria kwamba Chelsea imeregea, walisema Chelsea is back. Lakini tena tukaona baadaye akaanza kusuasua. Lakini manake amekuwa katika ligi, he has been there, wanasema proven and tested. Ni coach ambaye anaweza leta matokeo mazuri kwa timu ya Chelsea, manake unaona timu ya Chelsea is one of the youngest squads in the EPL. Ni vijana bado wadogo, so iwapo watampa muda, manake amekuepo na Spurs, tumemwona ameenda PSG, ameweza kushinda zile taji na amerejea katika ligi ya Uingereza. Iwapo atapatiwa muda, huenda akafanya vema, lakini ukiangalia mechi 14 amepata tu ushindi 5. Ushindi 5. Hiyo ni shida, manake Chelsea ni timu ambayo pia hizi ni timu kubwa, haupewi muda mrefu wa kuwa pale kwenye technical bench. So huenda iwapo atapata matokeo mazuri katika mechi leo, pia watasema kichwa chake kitakuwa on the chopping board. Manake Chelsea tumjua yule mwenyeji yule Todd Boehly ni mtu ambaye anataka matokeo ya haraka. Tuende tukazungumza zaidi pale. Tuende kwenye record ya Manchester United, halafu turudi tuzungumze